Nitambue mimi, nitambue mimi, niwe wako, ni wachunge kondoo wako. Akilistu endwa mama saku, mwiaeni museo, mavinda onde, mudenya ulatu nawe tele, nuvikie. Aneno mnalolisikia si langu, bali ni la baba aliyenituma. Bwana amenituma kuhubiri mataifa, Bwana amenituma mimi. Palipo na moshi hapa kosimoto. Na penye moto, bila shauku, pana shibe. Kadiri mavuno yalivyo mengi, ndivyo Mungu kwa utukufu wake, anazidi kuwateua na kuwatuma watendakazi shambani mwake. Na mwezi huu wa Juni, anatuzawadi mapadri watatu kwa mpigo, kutoka shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini. Naitwa ndugu John Kisuna Mutuku, nimezaliwa katika parokia ya Mtakatifu Francis wa Assisi Zaikoni, Jimbo Katoliki la Machakos. Mimi ni Shemas Benedict Kivuva, tokea parokia ya Mtakatifu Dominico Kitise Makueni katika Jimbo la Machakos. Ninaitwa Shemasi Simon Wambua. Nimetokea katika parokia ya Mtakatifu Francisco Zeveri pale Mtito Andei. Baada ya zaidi ya kipindi cha mwongo mmoja cha maandalizi, sasa watatu hawa wapo tayari kukwea daraja la upadrisho. Nina furaha tele kuwakaribisha katika sherehe ya upadrisho itakayofanyika tarehe 24 mwezi huu wa 6, uwanja wa Mtakatifu Yusufu Mfanyikazi huko wote Makueni. Askofu Mkuu Bart Van Megen, mwakilishi wa Papa Francisco humu nchini na Sudan Kusini, ataadhimisha sherehe ya kupadrishwa kwa watatu hawa akishikilia fimbo ya mshehereshaji mkuu kuanzia saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Nimetarajia hii siku na ninayo furaha kuona kwamba imeweza kuwadia. Na nipo tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu katika shamba lake na kuwahudumia nyinyi wote. Kama ilivyo ada, sambamba na taratibu baada ya kuwekwa wakfu, ndugu hawa watasherehekea misa zao za kwanza katika parokia mama walikolelewa na baadaye kuandaa karamu ya shukrani vijijini mwao walikozaliwa. Pia nawakaribisha katika misa ya kwanza keshoye tarehe 25 huko parokia ya Mtakatifu Dominico Kitise. Siku inayofuatia tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka huu, nitakuwa na sherehe na misa yangu ya kwanza katika parokia ya Mtakatifu Francis wa Assisi Zaikoni, na baadaye tarehe 1 mwezi wa 7 nitakuwa na sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu nyumbani kwetu kijiji cha Kitulu Mitaboni. Karibuni nyote. Basi tutaweza kuandamana siku itakayofuata kwa sherehe ya misa ya shukrani parokiani hapo parokia ya Mtakatifu Francisco Zeveri. Alafu tarehe 1 mwezi wa 7 sasa sherehe zitanoga pale nyumbani kwetu. Maeneo ya Kadhekani mambo yatakuwa yameandaliwa na kutakuwa na mengi ya kusherehekea yakiwemo maisha haya ambayo tumesafiri kwa miaka 11 ambayo tumetia tamati, alafu kuanza maisha mengine ya kuwahudumia ndugu katika mahubiri na mautume tofauti tofauti ambayo tutapewa na kanisa. Ndugu wadogo wa Kapuchini wanafahamika kwa masuala mengi tu, lakini je, utume wao ni upi hasa? Tunafanya utume ambao unajulikana vizuri. Kwanza utume wa sakramenti ya kitubio. Wakapuchini wanajulikana kwa hiyo kazi ambayo ni kazi ambayo wamepewa katika kanisa. Pili ni wahubiri. Ukiangalia katika nyumba ya Papa Francisco kuna mkapuchini anaitwa Kantalamesa.
ndugu Kantalamesa ndiye anafanya pale Roma, ndiye anafanya mahubiri katika ile nyumba ya papa. Kwa hivyo hata sisi tunafanya hiyo kazi ya kuhubiri uenezaji injili. Vile vile tunafanya kazi katika mahospitali, chaplaincies, na vile vile tunafanya kazi katika mashule. Kwa vidokezo zaidi kuhusu sherehe ya upadrisho, wasiliana na ndugu hao kupitia nambari zifuatazo. Watu wote, nimewaalika wote, hata watoto, vijana kwa wazee, karibuni sana. Ninawaalika nyinyi wote ndugu zangu ambao tumekuwa tukiandamana pamoja, na nyinyi wote ambao mmepata huu mwaliko, mje tusherekee pamoja. Itakuwa ni furaha kuu zaidi kuona kila mmoja wenu ameweza kufika katika hiyo sherehe. Kapuchin TV tumeridhia mwaliko wa ndugu hao watatu, na tutakuwepo kule wote Jimbo Katoliki la Machakos kukupakulia yote yatakayojiri katika runinga na mitandao ya kijamii. Na je wewe? Mwiadhoche inyonde wote, tutane vamwe nunduwa mudhinzio wa udhembi. Usikose, ukikosa utajikosea. Na wakaribisha sana, utakuwa na tumbuzi, njooni pale tushereke. Mapochopocho ya ina, he? Nyingi sana. Wanakapuchin tunaungana na jamii ya Wakatoliki nchini na shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini kuwapongeza mapadri wetu Manyanga, Yohane Kisuna, Benedict Kivuva na Simeon Wambua, tunapowatakia baraka za Mwenyezi Mungu na kila la heri wanapokwezwa kuwa makuhani. So doctor. Kuna furaha katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuna utimilifu wa kipekee katika kushiriki Ekaristia Takatifu au karamu ya Ekaristia Takatifu ambayo inaadhimishwa kwa ibada takatifu ya misa. Kuna nguvu katika kuishi pamoja kidugu, na hiyo ndiyo asili yetu sisi kama wa Francisco wa Kapuchini. Roho inataka kuitikia, mwili ni dhaifu, ninasongwa, Bwana nipe nguvu kuitikia, siku zote mimi nikupende. Shukrani za dhati kwa kukiteua na daima kukienzi kituo nambari moja katika uinjilishaji kupitia utangazaji. Runinga ya Kapuchin, kitambulisho Katoliki.